kila kabila, amani yako endelee kuinuliwa, kutendeka ndani ya nchi. Tunakataa roho zote ya giza ya kugawana, tunakataa nguvu zote, mipango zote ya shetani. Tunaulisha Mheshimiwa Rais mikononi mwako, mahakama yake. Tunaulisha waziri mkuu na mahakama yake. Tunaulisha waziri wote, mikoa zote, mikoa wilaya zote, watendaji wa kata zote, mwenyekiti zote ya taifa zote, makatibu wakuu zote ya wilaya, ya mikoa, ya taifa, ya wizara. Tunaulisha mikononi mwako. Tunaulisha wafanyakazi wote wa serikali. Tunaulisha jeshi la ulinzi wa taifa kwenye mikononi mwako. Tunaulisha polisi kwenye mikononi mwako. Tunaulisha wote kwenye mikononi mwako, Yesu. Acha neema zako ziendelee kutendeka. Leka ya basoto ya wana yeke mana sita ya wana. Tunaulisha walimu. Tunaulisha walezi na madokta. Tunaulisha wote, hata madereva, madereva ya madereva wote, madereva ya mabasi, madereva ya pikipiki, madereva ya taksi. Tunaulisha hata mapimo, tunaulisha chombo cha maji, wanaendesha ndege. Yesu, tunaulisha kwenye mikononi mwako. Tabu yako ifunike nchi. Tunakataa hali yoyote ya kupunguza amani ya nchi. Tunakataa mipango yote ya shetani wa hapa. Kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema zako. Tunaomba damu yako Yesu. Tunaomba damu yako Yesu Kristo ifunike taifa. Tunaomba damu yako Yesu Kristo. Uka ya basiki mara sita yoma. Uto ya mabashiki. Damu yako Yesu. Damu yako Bwana. Mwana Yesu, nataka ongea na mimi. Omba katika jina la Yesu Kristo. Mwana Yesu, tunataka sauti kutoka kwako. Tunataka ongea na sisi siku ya leo. Tunataka sauti kutoka kwako. Kama sente ya Mungu. Tunakushukuru kwa neema zako. Ni wakati tunataka kuzungumza na sisi. Zungumza na sisi asubuhi ya leo. Kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Tumeomba na naamini. Amen. Amen. Tunaweza kukaa, tunapigia Yesu makofi, tunashangilia kwa Yesu. Acha Mungu wa mbingu akubariki na kuinua. Amen. Nashukuru Mungu tena kwa siku ya leo. Ni siku nyingine Mungu ameweka mbele yetu. Amen. Tuna watu wengine saizi wanashindwa hata kupumua. Wengine wana hela lakini wana amani. Wengine wanapita mambo mbalimbali. Lakini Mungu amekupa amani, amekupa uwezo, amekupa nafasi, amekupa mboga. Acha jina lake liwe. Amen. Leo naongelea juu ya maombi. Naenda kuongelea maombi. Ni kitu tunaweza kuongelea mwaka mzima bila kumaliza. Amen. Amen. Na kidogo naongelea nukta mbili. Hii inakusaidia sana kwenye maombi yako. Nukta ya kwanza tutaongelea kuhusu adui ya maombi. Nukta ya pili tutaongelea kuhusu jibu la maombi. Amen. Tuna adui tano ya maombi. Mtu anaweza kuwa na adui tano ya maombi ndani yake ni mtu huyu ana Roho Mtakatifu au ana vitu anafanya imefanya kwa Roho Mtakatifu shindwe kufanya kazi kwenye maisha yake. Amen. Amen. Nasema point kubwa ya kwanza, nukta ya kwanza ni adui. Tuna adui tano. Sasa naandika nukta moja moja. Adui ya kwanza ni uchungu. Amen. Unakuta mtu kila wakati anataka aombe, kila wakati anataka afanye kitu kwa ajili ya Mungu, anasikia amechoka, anasikia hawezi tena.
Huyu mtu ana nguvu ya kuchat kwenye simu, ana nguvu ya kupiga story, ya kuangalia TV, ya kufanya vitu mbalimbali. Lakini ikifika wakati wa kuomba, anasikia amechoka. Amen. Huyu ni adui ya kwanza. Ukiwa na moja ya vita kwenye maisha yako, kujibiwa inakuwa shida. Amen. Tunachukua kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya sura ya 40 mstari ya 29 hadi tutaenda 31. Isaya 40, 29 hadi 31. Nasoma. Amen. Huwapa nguvu waziniao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Amen. Hapa Biblia inaongelea mtu alikuwa amechoka. Amen. Biblia inataka kuchoka, imekuja kusema Biblia sema watapata nguvu. Pia inaongelea kupata nguvu, inaongelea tena kuongezea nguvu. Maana yake ina watu wana nguvu lazima wapewe nguvu. Ina watu wana mapungufu ya nguvu lazima waongezee nguvu. Huyu nguvu Mungu anaongelea sio nguvu nyingine, ni nguvu za Roho Mtakatifu. Maana yake ndani ya maisha yako unahitaji nguvu za Roho Mtakatifu kwa ajili uwe na nguvu ya kusimama na kuomba. Yes. Kila mtu sehemu za ibada anaweza kuwa Mkristo. Kila mtu sehemu za ibada anaweza kuwa kuomba. Lakini wakati unakaa mwenyewe chumbani kwako, nyumbani kwako, unaweza kuomba hata kisali moja. Unakuta mtu amesema nilikuwa busy sana, nimechoka. Lakini ukicheki kwenye simu yake unakuta amezungumza na mtu mwingine masaa mawili, saa moja, pale alikuwa na nguvu. Lakini ameshindwa kuingia chumba chake aombe hata dakika 10 na Mungu wake. Hapa Biblia inasema, imesema na Isaya 61. Bali wao wanangojea Bwana watapata nguvu. Maana yake mtu anaishi kwa ajili ya kusubiri siku moja Yesu arudi kwenye maisha yake, Mungu atamwongezea nguvu ya kuendelea kupambana na shughuli za kawaida. Kwa nini una nguvu tena? Kwa nini una uwezo tena? Kwa nini una upungufu tena kwenye maisha yako? Maana yake lazima ikujaza. Ukianza kumwambia Bwana na Mungu akujaza na nguvu, utapaka matari, utatembea kwa miguu yako, utaanza kufika unafanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Leo sisi tunasema kanisa iko karibu. Amen. Kanisa iko karibu. Ukienda Israeli unakuta mahali mji watu walikuwa wanachoka kwa ajili ya kufika Yerusalemu kusali, kilomita kama 30 watakuwa wanakuja kwa miguu, ipi wanarudi kwa miguu. Ipi mtu anakuja, mtu mwingine amekuja na kondoo, kondoo anashinda kutembea, ameweka kondoo kwenye shingo, anatembea naye, anaenda hadi afike, kwa sababu Mungu alikuwa anaongezea nguvu. Nataka Roho Mtakatifu imekaa ndani yako ikuongezee nguvu. Amen. Adui ya pili ni usumbufu. Kila wakati ukianza unataka kuomba, kila wakati unakuja mbele ya Mungu, lazima ina kitu itokee ya kukusumbua. Unaweza kuwa mkwa sawa tu, imefika wakati wa kutoka kuomba, hata kama ukiomba usiku, lazima ina kitu itakuletea usumbufu itokee.
Hata kama ukiomba asubuhi lazima ina kitu kusumbua. Hata kama unakuja kuomba siku za ibada lazima ina kitu kusumbua. Inawezekana si, inawezekana si, inawezekana bila jambo lisiwe kitu chochote, lakini usumbufu. Huyu adui ya pili, kwa nini na mambo yako binafsi unaweza kushindwa bila usumbufu, lakini kusumba au ni maisha yako unashindwa kushinda hiyo bila usumbufu? Zaburi 55 tutachukua sura ya 16 na 17. Zaburi 55 16 na 17. Biblia inasema, nami nitamwita Mungu na Bwana ataniokoa. Jioni, asubuhi na adhuhuri nitalalama na kuugua, naye atasikia sauti yangu. Biblia inasema huyu ni mtu anasumbuliwa, lakini hapa ilikuwa wakati sawa anasumbuliwa, lakini Daudi anakuja kumwambia ke, mimi nitaita Mungu asubuhi, mchana, jioni na usiku, Mungu atasikia, anakuja kukuokoa. Okovu yako kwenye kila kitu inakusumbua, na wakati ya maombi ni nguvu za Bwana. Usiache kuomba, usipunguze maombi kwa sababu ya vitu inakusumbua. Mara mwingine hapa unashindwa kujua wewe ufanye nini, lakini na watu wanahitaji hata maombi. Nilikuwa nimeenda kuombea mtu mheshimiwa juzi. Nimekuta kabisa mtu mwenyewe amekuja na VIT yake, amekuja amepaki. Ameingia hospitali amelazwa ongee tena. Sijui kama mtu anaelewa. Yeye mwenyewe anaongea kwa technical speak hivi, amesema cho, amekuja kabisa amepaki, ameenda kwa televisheni amekula, amemaliza ameingia chumbani amelala aongee tena. Lakini wewe unatembea kwa miguu unarudi nyumbani. Mara fukini na maisha yako umeshinda tu hospitali mara 10 mara 20, lakini unarudi nyumbani. Usichukue mambo ya dunia mazoea, kwa sababu Mungu hajaweka uzoea na binadamu. Usiache mtu au binadamu asumbue wakati unazungumza na Mungu. Acha nikwambie, wakati muhimu kwenye maisha ya binadamu ni wakati binadamu anazungumza na Mungu. Ni wakati maisha yako inaweza kubadilika kwa uzuri au inaweza kubadilika kwa ubaya. Ni wakati lazima uwe serious zaidi ya kila kitu wakati unazungumza na Mungu. Wakristo wengi leo wanashindwa kuacha nafasi ya kuzungumza na Mungu.
kwenye ibada, lakini hatari ibada iishi. Lakini huyu mtu anaweza kwenda kwenye sherehe saa 12 jioni atoke kesho asubuhi. Ana haraka ya kuachana na Mungu. Ana haraka ya kuwa mbali na Mungu. Huyu ni hatari. Hata chumbani kwake akiingia anaanza kuomba. Anaanza kuwa na Mungu. Kumbe ilikuwa siku ya wiki ya mtoto chakula gizani. Kumbe ilikuwa sijalipa deni, amesimama deni. Ndio yeye anaraka. Anataka kuomba, ameanza kuomba. Analala, amen, itaendelea siku, analala. Ndio yeye kila kitu ya kimwa analala. Ukiona umekuwa na namna hiyo, kitu cha kwanza cha kwanza una Roho Mtakatifu. Kitu cha pili, lazima utafute mwenye Mungu kwa haraka. Tuchukue kitabu cha Mhubiri 8:3. Mhubiri sura 8:3. Biblia inasema, usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake. Biblia inasema usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake. Wala hana mamlaka juu ya siku ya kufa. Amen. Hakuna. Nataka urudie tena usome vizuri, itakuwa vizuri sana. Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lilio baya, maana yeye kufanya lolote lipendezayo. Sijui kama Yakobo amesemaje, sema kama yanayo. Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake. Usiendelee kufanya lililo baya. Maana yeye kufanya lolote lipendezalo. Amen. Ndio maana yake wakati mtu anaangaika kutoka mbele ya uso wa Bwana, anafanya kiliko baya. Nakupa kama mfano. Umesimama tena na rais au mkuu mkuu kwa yule hata bosi yako. Unaanza kuongea mara moja mizunguko imeanza kuondoka. Huyu kazi utakayo tena. Kwa nini kazi utapoteza? Kwa sababu umetenda iliyo mbaya. Wakati unafanya haraka kutoka na uso wa Bwana, unakosea Mungu. Wakati unafanya haraka kutoka mbele yake, unamkosea. Jitahidi kurudi mbele ya uso wa Bwana. Jitahidi ufanyie vitu kazi, Mungu atabadilisha maisha yako. Point ya nne. Amen. Kukata tamaa. Mtu yoyote amegeukia Mungu, anakata tamaa ya kuomba, anakata tamaa ya kuamini Mungu, anakata tamaa na mambo ya Mungu, anakata tamaa kwa kila kitu ya kiroho. Yeye amini tena. Amen. Achana kata moyo yote, hii inafukuza Roho Mtakatifu. E, inakuja kuishi kwako kwa ajili ukate tamaa mbele za Mungu na vitu vya Mungu. Mathayo sura ya 7. Tusome sana hapa. Mathayo sura 7. Sura 7 sura 7. 7:7. Ile inasema, ombeni nani mtapewa. Tafuteni nani mtaomba. Ya kwanza Biblia inaanza kusema, unakata tamaa kwa sababu ujui chochote ukiomba Bwana utapewa. Amen. Chochote utakafuta ufanyike utapewa au utapata. Tuendelee. Bisheni nani mtafunuliwa. Kwa maana kila aombaye
naye atafutaye uone, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Nataka kuomba kitu kimoja. Unakata tamaa kwa sababu una upungufu ya nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Mungu ikipanda ndani yako, utakuja kutambua chochote utaomba chini ya jua Mungu atakupa. Popote utabisheni Mungu atakufungulia. Kila kitu unataka utapewa. Achilia mbali divai yako,
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako ulivyomwomba. 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen. Nataka kumwambia mtu mmoja, maombi inajibiwa kwa ngazi nyingine. Amen. Tuna ngazi ya kwanza, huyu Mungu anaweza kukujibu kwa sababu unaomba, unatoa sadaka, unatembea naye. Lakini tuna ngazi ya pili, huyu vitu ilikuwa iwezekani kwa sababu ya agano Mungu anaye na mtumishi wake, anaweza kukujibu hata wakati Mungu alikuwa amesema utapata. Biblia inasema Ana alikuwa amefungia tumbo na nani? Na Mungu. Ana alikuwa ameingia kwenye ndoa na kwenye ndoa kama kawaida, alikuwa anashindwa kuzaa. Wakati anashindwa, mume wake alikuwa na uwezo ya kumwacha au atafute mwanamke alali kwa tazama, ilikuwa sheria zamani, hata sheria kwenye nchi zetu zipo. Amen. Wakati ameenda amepata mwanamke mwingine anaitwa Penina. Baada kuchukua hii mwanamke, Biblia inasema amechukua huyu mwanamke, ameanza kuishi kwa mwanamke, kila mwaka anazaa. Unajua mwanamke namna hiyo, unamgusa tu analeta mapacha, unamgusa tu mtoto anakuja. Sasa Ana alikuwa anaanza kulia, alikuwa anafuna tena, kwa sababu huyu mwanamke akizaa watoto kumi, kama baba huyu alikuwa na nyumba 11, mmoja ndiye watagawana wote watatu. Hii kumi itakuwa mtoto mmoja baada ya atachukua. Ana amepoteza imani yake, lakini bado alikuwa anaenda kukuulilia Mungu. Mume wake alikuwa anapelekea Mungu zake, alikuwa anapenda Ana sana, lakini Ana alikuwa hawezi kuzaa. Lakini Penina huyo alikuwa amemchukua tu kwa ajili ya mzalii, kumzalia watoto kila mwaka anazaa, kila mwaka anazaa. Sijui alikuwa kuku, alikuwa na moyo kuku au ya bata, lakini kila mwaka alikuwa anazaa. Huyu mwanaume anaenda anapelekea Mungu zabihu. Unajua zabihu ni zaidi ya kila sadaka. Huyu naweza kusema, mtu anasema, Mungu, nina milioni 100 nimehifadhi maisha yangu, natoa naenda kukutolea unifanyie kitu fulani. Kila wakati alikuwa analeta Mungu zabihu, lakini sikusikia kikwe badiliki. Sasa ilikuwa na nabii Elia. Nabii Elia alikuwa akija, anafika kama getini pale ina nguzo, anakaa kwenye nguzo pale, kwa sababu nchi ilikuwa na simenti, anakaa. Sasa wakati amekaa, huyu mwanamke ndiye alikuwa anaomba, analia. Sasa wakati anaomba, maneno yake ilikuwa itoki. Unajua mtakiomba muda mrefu, mtakiteseka muda mrefu, asikie unasikia nini, maneno yetoki. Lakini alikuwa anamwambia Mungu. Sasa Elia wakati amekuja, Elia amewaza kama amekunywa mvinyo amepitiliza, kwa sababu vino ilikuwa inapatikana tu sehemu za hiyo.
kabisa ni za sheria. Meza ya Bwana ilikuwa inafanyika. Sasa yeye amesema huyu mtaniacha nyumbani kabisa. Ameingia kanisa amekuja kukuna fimbo ya kupitiliza namna gani? Amen. Wakati ameingia kuna vinyo, Biblia nawaza ameingia kuna vinyo, kumbe yeye alikuwa ameingia kuzungumza na nani? Na Bwana. Ili amesema kwa nini umekuna vinyo kupitiliza kama ulikuwa umevipa kabisa? Kwa sababu tunahisia huyu mtu binadamu na mambo kama binadamu, tuna neno kutoka kwa Mungu kama wewe. Ana na mahali akate tamaa, na mahali achukie. Ana anamwambia Elia, amesema sio nimekula vinyo, hapana, sio nataka, hapana, nakuja kumlilia Mungu. Nilikuwa naomba, nina vitu ndani yangu, namwambia Mungu. Elia alikuwa anataka ajue kitu gani? Biblia inasema Mungu alikuwa amefunga tumbo ya Ana asifanyeje, asibebe mimba, asipate mtoto. Lakini Elia amesimama, amesema mimi kama Mungu, si unanisikiaka mimi mtumishi wako? Mtumishi wako nisikie huyu mwanamke, umjibu maombi yake. Mtu sikudanganya, maombi ya mtu yoyote na maombi mtu anagana na Mungu ni maombi vitu tofauti. Vitu mtu anagana anaweza kutafuta kwa miaka kumi, lakini mtu anagana na Mungu anaweza kupata kwa sekunde. Elia jambo, Elia alikuwa amekaa pale na tujua alikuwa anapiga stori, tujua alikuwa anakula karanga, pia alikuwa anawaza tofauti. Huyu anakumeli pomo anakuja sehemu za ibada, huyu mwanamke anachukia, amebeba tu. Baadaye Elia alimwambia, ujakula pomu? Yeye amesema mimi mfanye mimi nani hapa mshauri, nina mambo mingi mengi yanayo. Elia alimwangalia, amesema jinsi umeomba, jinsi Mungu anasikia kama maombi yako, acha na Mungu asikie maombi yako. Biblia inasema mwacha tu inakuja. Amdaja pale alichukua kuja kidogo, ameenda kuongana na mume wake. Maanake hata mume wake alikuwa anampenda, alikuwa mpendi tena kumgusa, kwa sababu anajua hata kama nikimgusa hakuna mtoto. Lakini amesema tu tujaribu tu. Wameniharibu. Biblia inasema baada ya mwaka mmoja ya kumgusa na mume wake, wajasema baada ya mwaka mmoja kuombea, baada ya mwaka mmoja nini ya kumgusa nini na mume wake, ameenda kupata mtoto. Huyu mtoto anaitwa Samuel. Amen. Ukisoma sasa story unakuta mtoto wakati alikuwa anaomba na Mungu, ukinipa mimi mtoto nitakutolea. Maana yake Samuel anazaliwa tayari alikuwa ameshatolewa duniani kunitumwa. Oh, nabii Samuel alikuwa tayari, mama yake alikuwa ameshamshatoa kwa Mungu. Inahusisha moja kwa moja na utendaji wa Mungu. Mungu alikuwa amezuia mtoto kwa sababu ya kumwandaa hana ya kupokea kitu kutoka kwake. Mungu alikuwa anatengeneza hana awe na roho. Kama Mungu alikuwa amekupa hana mtoto kwa sababu hana alikuwa mzuri zaidi, mara mwingine hawezi kutambua mwili wa mtoto, anaweza kuzagawa na wake mwingine. Lakini wakati ameingia kwenye ndoa alikuwa apate mtoto, alikuwa atambui tena uzuri yake, alikuwa anatafuta nini? Mtoto. Anakuja kanisa hata sio siku za ibada, anapiga magoti anaomba, anaomba, anaomba na nini? Hata masaa ya sadaka na ndoa. Hii ndio tofauti ya Wakristo ya sasa na Wakristo ya jana. Unakuta mtu anaenda kama mmoja anakuweka msiba baba. Mimi nimeteseka na hiyo magonjwa. Tumetoka juzi kwa mganga wa kienyeji, tumetoa ng'ombe mitatu na milioni tatu. Tumemwombea, amepona. Hadi leo tunasubiri kushukuru Mungu.
Bangine kisa nisikia akaweza kujibu. Lakini Ana alikuwa na kelele ya Mungu. Mume wake alikuwa anakata tamaa kelele ya Mungu. E, Mungu amekuja kukupenda Samuel. Watoto wote ya Penina, hakuna mtoto huyu historia yake imeandikwa, lakini Samuel ameandika vitabu viwili. E, Samuel amefanya vitu vingi sana. Amen. Amen. Utaenda kuomba. Samweli amefanya kazi nyingi sana. Nabii Samweli ni watu walikuwa baada ya Samson. Nabii Samweli ndiye alikuwa ameletea mama ya Samson habari. Amen. Amemwambia hivi, kutoka kwa sababu usikake ndio huyu mtoto atasimama, yeye ataanza kuongoza, yeye ndiye atakuwa kiongozi wa Israeli, maana yake kwa tayari mfano. Baada ya Samson kufa, watu wamekuja kumlilia. Sisi tunataka ufalme, sababu Samson alikuwa na tabia tofauti sana. Kama kwenye Biblia ilikuwa na manabii walikuwa wanasukuma Mungu, kusukuma watu kutii Mungu, ile walikuwa sio tayari kufanya kila kitu, ni Samuel. Watu wanalilia Samuel, wameita Samuel. Tutaki tena mtu yote asimame. Tunataka tuwe na mfalme tunaweza kuona kwenye macho. Watu kusha Samuel Biblia. Au mwenyewe usome. Samuel amesema wasikani. Mungu ndiye mfalme wa mfalme, itakuwa na mfalme mwingine tena. Wamesema hapana, sisi tunataka mfalme kuona kwenye macho. Tutaki mfalme kwa sababu kuna mambo yanatokea. Lazima mfano hapa maji imefinika, watu wamekufa. Na hii sasa anaomba, anaombe siku 40. Maji imefinika siku ya 5. Hii lazima ni siku 41. Watu walikuwa wamechoka. Sio serikali imekini Samuel amepambana, wamemwambia Samuel, sisi tunataka nani? Tunataka fali. Samuel amekataa. Lakini ameenda amemwambia Mungu, watu mko umenipa, wanataka nani? Fala. Samuel amelala kwenye alikuwa anaomba kwenye mambo, ameona mtu mwenye kompi ya vita, alikuwa mkuu ya majeshi, alikuwa anasimamia jeshi, akaniita Isaya. Samuel amesema, kwa sababu nimeona sura yako, huyu ndiye atakuwa mfalme. Nataka kumwambia mtu, jisikieni Mungu anatembea na watu. Samuel amekuja, amempaka mafuta. Baada ya kumpaka mafuta, vita mbalimbali ilikuwa inatokea na Wafilisti, vita ilikuwa inatokea na watu mbalimbali, wale Israeli kwa wanashinda. Siku moja ilikuwa na vita inatokea. Wakati vita inatokea, nabii alikuwa analeta solution. Amesema kwenye hii vita, utaingilia hapa. Ukishinda hapa, kitu ya kufanya usishike kitu. Amen. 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 Vita imetokea. Mungu amemwambia wakati wanaenda huko polisi, wasichukue kitu chochote. Wapigane, wasiache mtu yoyote hai wauti. Wakati imefanyika hivyo, Biblia inasema Isaya alikuwa pale mfano kwenye vita. Wakati wanaenda kumwona, wameshika, wanataka wameua kila mtu, wakati mtu mmoja tu mfalme. Wanataka kumuua. Amesema mwache, mpelekeni kwa gereza. Ataishi bila alikuwa. Amegeukia Mungu. Ya pili, ameangalia huko nyumba ya mfalme, ameona magoli. Ameona hela, ameona vitu. Ni bebe nyumba. Mbali mbali Samuel alikuwa anaomba. Mungu amemwambia Samuel, acha maombi. Huyu ni kumwambia Saulu, kwa nini amenigeukia mimi? Samuel nabii Samuel amemwambia. Amesema Mungu alikuwa ameniambia wewe uko mimi umeacha. Samuel ameenda nabii, ametoa kisu, amevuta huyo mfalme, amemchoma huo. Hapo ndipo Saulu. Isaya amekasirika. Amemfuta nabii. Wakati anamfuta,
Samuel amemwambia, jinsi nguo zako imechanika, ndivyo ufalme wako umekatika. Samuel pia amekasirika, ameondoka. Samuel wakati ameondoka, amepotea kwa katika kikeni. Wakati Samuel amekuja, akakaa vizuri, anasema nimefanya nini? Amemwambia wanajeshi, mtafutie nabii kumfundishe. Wanasema tunaangalia kote, kwa sababu nyumba ufalme ilikuwa inakaa juu ya mlimani. Wamesema tuone. Mungu alikuwa amemfunika katika nyote. Baada ya muda, maana Samuel alikuwa na maombi, Mungu ameniambia, Samuel, utanililia hadi lini? Nini na familia Yese ya mtu nimechagua, anaitwa Daudi mpaka mafuta. Samuel alikuwa anapaka mafuta wakati mfalme alikuwa hapo. Mfalme anapaka mafuta wakati mwingine anatolea mwingine na ingine. Lakini Daudi alikuwa amepaka mafuta wakati mfalme mwingine ameketi kwenye siti yake, lakini Daudi amepaka mafuta ya kwenda kuongoza mahali pale amekaa. Biblia inasema baada ya kile Daudi kupaka mafuta, mtu ametokeza anaitwa Goliath. Nataka kumwambia mtu mmoja, kama una mafuta ya kwenda mbele ya mfalme, vita vyote vitatokea kazini, vita vyote vitatokea sehemu ya biashara, vita vyote vinatokea maisha yako. Mungu ndiye amepanga kwa ajili ya kutengenezea ushindi. Mungu ndiye ameweka kwa ajili ya kukutengenezea ushindi. Watoto wa Pegina wamepotea, waopotea. Lakini Mungu anatengeneza mtu anaitwa Samuel kwa ajili ya kutembea naye. Wewe ni baada ya Biblia usome. Kama una movie 20 ya Mungu hata Mungu ya Mungu, hii vitu kujua ni shida kubwa sana. Kitu ilikuwa imefanya wale Israeli wameona kile wamepoteza matumaini baada ya kupoteza nani? Samson. Nataka kumwambia mtu mmoja, una kitu cha Mungu kwenye maisha yako. Amen. E, Mungu anasikia kama maombi yetu. Mungu anasikia kama maombi yetu. Mungu anasikia maombi ya Dimisho Kaka. Dimisho Kaka amesema amefanya huduma miaka 30. Alikuwa yeye na watoto wake pia mke wake na mfanya kazi zao. Mungu anamwambia kupitia wewe nataka nibadilishe ulimwengu. Akasema Mungu nifanye kazi. Miaka ya 30 amesikia yeye kufanya mkutano. Ameenda kufanya mkutano, Mungu amesema kupa yeye afanye mkutano kwenye kiwanja cha pili. Alimwambia Mungu amenipa yeye kufanya mkutano kwenye kiwanja cha pili ya watu 120,000. Hii watu watatoka wapi? Lakini acha nijaribu. Ameenda ametangaza, amelipa kazi kufanya matangazo. Watu wamekuja, hadi wamekanyagia. Watu mwenyewe wameongeza hela. Ni yale Jumapili ishi Jumapili. Maisha yake yalifanyaje? Ilibadilika. Amen. Ukiangalia mzee kwenye TV ana miaka zaidi ya 100. Hadi ndio anaongea, atembea na fimbo. Anasoma Biblia bila miwani. Na wakati alipokuwa miwani, na tena soma Biblia bila miwani. Anatembea wakati bila mwongozo na mshaka. Anasema juzi hapo kongola tafsiri sema anaendesha takai mwenyewe na miaka zaidi ya 100. Wewe una 30 si 40. Mvua ikinyesha tu huko, ana anapeleka sisi kwenye makundi baba baba pale. Paka kaka kaka kaka. Nisamehe. Mke wangu nisamehe kwa sio. Ukiwa na Mungu, Mungu anaweza kurudisha kila kitu kwa maisha. Kama sisi tunaongea, muda sio mwingi, nyenzi ya kuhesabu. Ndio huduma kubwa Afrika. Nyenzi ya nini? Ya kuhesabu. Kiwa kwenye limungu akiona elewa na mambo yenu. Kiwa kwenye limungu wa kweli, uelewe na kufunza. Itakuwaje Samuel azaliwe baada ya ndugu zake zote aje kutawa asimame kama na maana ya Mungu? Maana Samuel alikuwa kama mfalme ya Israeli. Kwa sababu yeye ndiye alikuwa anashika sheria na kila kitu. Kwenye maisha yake
cha Mungu watoto watoto wamekupa. Lakini ndani ya watoto wako wewe na mtoto kupitia hii historia yako inafuta kwenye ulimwengu, itaendelea kuongelea maisha yote. Alishuka mwisho wa ulimwengu. Kwenye uzao wako acha Mungu akupe mtu huyu atabaki na jina lako. Huyu dunia watapiga historia ya jina lako siku Yesu atarudi. Kwa wazo unaelewa lakini watu wengi. Ana alikuwa amekata tamaa. Pengine alikuwa anahusia ana maneno kila wakati. Wewe unaweza kutuma mtoto kwa pengine. Atakukumbusha jinsi alikuwa ameteseka. Anamjua unajua hata maumivu ya mkale. Unajua hata jinsi mtoto anakaa kwenye tumbo ya binadamu. Lakini watoto wote walikuwa wameenda kwenye tumbo. Wamepewa lakini hakuna mtoto alikuwa amepewa kitu kutoka. Acha kwa watoto wetu wapokee vitu kutoka. Amen. Wapokee vitu itabadilisha ulimwengu. Samuel amezaliwa, huwezi kusoma kwenye Biblia alikuwa amepewa kitu na baba yake. Lakini Mungu alikuwa amekupa ardhi zote ya Israeli kulikoni ya Samuel. Ijalishi Mungu amezaliwa. Wewe huwezi kuzaa kila mtoto duniani. Kwa sababu umekuwa unapenda Yesu na kutembea na Mungu. Mtoto wako huwezi kuishi kila maisha duniani. Hawezi kuishi kila maisha. Una Mungu huyu anabadilisha vitu. Kama una Mungu, Mungu anafanya vitu vya kiza akili. Mimi siku moja mtoto amemwomba kuja kwa kabisa. Tumeenda wamesema ndio kwenye bima iko hiyo siku kafa hiyo. Sulele kwa kati huo, hata kama ni milioni mbili unaona jinsi naisha tu naenda kuomba tena laki. Utashangaa kwa siku moja. Lakini tumefika hospitali moja hapa mjini. Daktari alisema waandishi wanaishi kwaona mtoto ameishi. Nimemwambia nitabaka hisabu hiyo mtoto atatembea. Zimu hiyo kujaza mtoto wako. Amen. Kimwambia nilikuwa sijaomba. Mimi najua vitu Mungu alikuwa ameniambia. Huko watu kabisa hali sio sawa. Na mimi ndani ya risala tutakuwa sawa. Nimeingia mimi na ukakuni gani mimi na msiki tunasikiza msiki ya dini. Baadaye nimekuja mtoto alikuwa amelala akisika kwetu tunaenda kwa Mungu. Tukisema mwache hata hizo fanya kitu kanipiga. Nasema amka tuende nyumbani. Na nimesimama tumeenda nyumbani kama kwa lazima una imani utakuwa unatembea na nani. Kama tungefunguliwa kwenye historia ya Biblia, hakuna mzazi mtoto, hakuna mzazi alikuwa amezika mtoto. Sijui kama mtaelewa. Ibrahimu aliye kuzika mtoto mmoja amezikwa na Isaka. Isaka amezikwa na Yakobo na Esau. Sijui kama mtaelewa. Yusufu amezika Yakobo. Inataka kutangaza kwenye maisha yako. Hakuna utazika mtoto yote kwenye maisha yako duniani. Kwa mamlaka kwa jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka jina la Yesu. Hata kama umetoka familia ina uchawi, hata kama umetoka familia ina mapepo, hata kama ina watu wanaika mganga wa kienyeji, hata kama una ndugu mchana na usiku, hakuna mtoto atakalala chini. Hakuna roho ya mauti itaingia nyumbani kwako kwa sababu umeshikilia na mkono wa Bwana. Na sheria ya mbili anaweza kusema kitu hicho. Amen. Hiki nasema kila mwaka kila mwezi fanyia kaumu sana kwa ajili ya Mungu. Wahindi kila mwaka wanatoa asilimia 20 kama fuara Wahindi ndio wanasema Mungu wao. Wanatoa asilimia 10 kwa ajili ya ulinzi wa familia. E wanatoa asilimia 10 kila kuna pesa. Sasa nimemwambia Mungu pia asilimia 60 na baki. Inawasaidiaje wafanikiwe? Ukijua Mungu utafanya zaidi. Amen. Weka na kijana. Hata kama vipi
ya kimoja ya kimwili utapoteza tamaa. Hata kama ukiona afuri macho apumue kwa bie, wewe utapoteza mtu. Amen. Amen. Nilikuwa safari, wakati nilikuwa safari ya nipigia simu. Papa kama nipigia. Amen. Lakini dokta ananiambia baba, sitaki kumwambia mke wangu, lakini urudi kwa haraka kwa sababu sijui kama kesho nafika. Nilimwambia hapana. Hadi tuamke asubuhi ya kesho atakuwa salama, kwa sababu leo atalala kwa kwenye kesho atalala nyumbani. Dokta nenda kumwambia dokta, mimi sitamgusa. Mimi nataka nirudi tu nyumbani. Amebadilisha ndio kwa sababu sisi vizuri. Amenikuta mimi ameama ndio. Amenitumia message. Mimi sitaki kupata tatizo, nimeacha kwanza. Nataka kumwambia kitu kimoja. Sadaka, maombi inabadilisha kitu. Amen. Mimi nimeshafanyia masadaka kwa ajili ya familia zangu ya vitu vingi. Nakubali leo nitembelee gari ya chini ilikuwa na pango limetembea hapo. Tukubali leo tuna nyumba tunakaa gari hiyo pale, lakini sisi hapa tulikuwa na mikono nyumba nzuri da nimetolea hapo. Nimeshashika pesa nyingi nimekuelekeza Mungu. Maana yake mimi mauti siwezi kuingia kwenye familia yangu. Amen. Alikuwa naomba. Amesema Mungu, Mungu, Mungu. Nimekuja kama iliko tanuka leo. Hakuna mtu kwenye huduma atakapoteza mtoto, hakuna mtu atakazikwa mtoto wake, kwa sababu na sheria mbili mtoto anaweza kuzaa. So Biblia inasema wakati mtoto anaenda kuzika mzazi wake, anabarikiwa mara mbili ya huyu mzazi alikuwa naye. Sipi kwenye Biblia nimeona mzazi anazika mtoto kwa Farao, wakati Mungu amepiga watoto wa kwanza. Tumeona tena wakati Farao alikuwa ameamuru huyu watoto wa kwanza Israeli. E, Mungu alikuwa amemrudisha. Wewe huwezi kupoteza, ili uweze kuzika. Hata kama ukiona mambo yeye ani Mungu. Wale wale wengine kupitia vitu ndio naona natembea nasema Mungu Mungu. Nikianza kumwambia vitu napita hata tumepita wiki hii, hata ikuwa napita utasema naishije mtu wa Mungu. Ukiwa na Yesu, Yesu atabadilisha kila kitu. Badilisha jinsi unatembea na Mungu, Mungu atabadilisha jinsi kwa wewe. Amen. Amini Mungu, Mungu atafanya mambo makubwa sana. Wewe acha kufikiria mtu fulani alikuwa amekufa, mtu fulani. Yeah, leo mtu fulani ndio kwa nini amekufa, lakini wewe na familia yako utapoteza hata mtu mmoja. Amen. Ipi wewe kuna haraka ya kufa kwa sababu Biblia inasema ukifa na miaka 90 unakufa kijana. Mara mwingine hata 90 bado inafika, lakini nikao na bwana naona kama mimi na wote nilifa nitamfuataje? Kama una Yesu kabla miaka 90 hiyo tishio ifanye kitu. Tembea na Mungu, shika neno la Mungu. Mtu ameshika neno la Mungu, shetani anajua kitendo ameshapoteza vita. Moja itakibiwa tu, hata kama itapata muda, kwa sababu Sarai alikuwa amekibiwa na mimi itakibiwa. Isiku anasubiri Mungu amjibu, lakini utamua ndani kwa Mungu. Nakataa kuwa magonjwa kwenye imani yako, nakataa kuwa mapotezi yenda tu. Ukipata tu hela mtani umeapa na simia anaenda kwa mke simu pesa kiisha na ruka huyu mimi nashangaa. Ah, kabisa ameamuka kwa hiyo tukufanye uchaguzi mzuri. Ameamuka ndio baba. Ukipata tena mama anaenda. Pesa kisha anaamuka. Ukipata tena mtoto naye. Anataka sijegelee zini. Hapana, acha Mungu asimame mbele. Nasema kwa sababu ya ibada ya leo, na ikataa na roho kwenye maisha yako. Na ikataa na roho ya kukosa hela kwenye maisha yako. Amen. Unajua shetani anachukua nguvu ya pesa. Unaweza kuwa na pesa lakini haina nguvu.
kuna milioni 30 umeweka na huo mke wako kutoka anaomba mapoto milioni 1 na 30. Maneno milioni 1 isaidii tena ilikosa nguvu. Kuna 100 lakini umeenda umegoma kichwa 200. Umekumtoka mbele na anatupa tu jiwe veneno kwa sababu vile sima dakika 200 na nusu. Umeangalia kwa sababu niko naona kabisa ni hela nyingi laki. Kumbe lazima nitafute 100 na nusu kuongeza. Natangaza kwenye maisha. Inahoma kwenye maisha. Chochote ilikuwa inapunguza nguvu ya maombi. Ilikuwa inapunguza nguvu ya ulinzi. Nguvu ya pesa au ya mafanikio kwenye maisha yetu. Itoke na kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo tunataka tuombe tusimame tena. Siku moja Yesu akamwambia wanafunzi, kwa sababu utakatifu leo kuna nabii wamesema sisi tuko tayari ya kula nyama na damu tuendelee. Baada ya kubaki 12 ndio maelfu wanaanza kusema Yesu. Wakati ya Mungu kwa ajili yetu imefika. Wakati ya Mungu sasa. Nataka sasa tupate muda wa kuomba. Bomba Yesu ndiye kuomba. Mungu atakutenda na kufanya mambo. Simama tu mahali ulipo utakachoomba. Tutakuwa na pesa. Sita kuomba leo. Na kwanza tunataka kuomba. Tunaanza kukataa kitu chochote inamletea uchovu na kazi ya Mungu ya kuomba hata na kazi yako binafsi. Unajua na watu wanaweza kuwa na nguvu ya kutembea kwa miguu kwenda kwa negative. Anafuka barabara 10. Lakini ukimwambia tembea na kutafuta kazi, tembea ufanye kazi hawezi. Omba hawezi. Ndili kutubila ndani ya Yesu hawezi. Yona alikuwa mtu anaweza kutembea kwenye mambo yake ya aina maana. Lakini sisi Mungu anamwambia ile kubeni ni nifa alikuwa amekataa. Mwambie Bwana Yesu, chochote inaniletea uchovu kwenye maisha yangu. Sema katika jina la Yesu. Nguvu zote za giza, nguvu zote za uchawi, nguvu zote za ile adui, ili nakuja kwangu kuniletea uchovu, kwa sababu nishindwe kuomba, nishindwe kutumikia Mungu. Na ikatae, anza kuomba katika jina la Yesu, anza kukata katika jina la Yesu, kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Nguvu zote za giza, nguvu zote za shetani, ili kuniletea uchovu. Ikifika hata kimya chumbani kuomba, unasikia tu umechoka. Inafika kwenye kanisani, unasikia tu kuchoka. Inafika kuomba kutumikia Mungu, unasikia tu umechoka. Nasema leo kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, naikataa, kunaikataa, naikataa katika jina la Yesu, naikataa katika jina la Yesu. Woto ya mashekete mana senta ya baba, leke ya baba soto, naiweka mdoto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema moto moto moto. Woka ya baseke tena na seta ya mama. Sikilizi. Tunaendelea na kuomba. Kitu chochote inakuja na kukusumbua wakati ya maombi. Ukitaka tu kuomba, ndio unaona kitu nzuri ya kucheka kwenye Facebook. Unataka tu kuomba, ndio umekumbuka movie nzuri kwenye YouTube. Unataka kuomba, ndio umekumbuka kipindi nzuri kwa mwenye kwenye TV. Unataka kuomba na kitu kinakuja kukusumbua kutoka mbele ya uso wako. Sema katika jina la Yesu. Kitu chochote inakuja kunisumbua wakati yote nataka kuwa karibu na Mungu. Na ikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ibomoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ipiga kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliendelea kuomba, atakuomba katika jina la Yesu. Kitu chochote inakuja kunisumbua wakati nataka kuomba, wakati naenda kuomba, na ikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ikataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na iweka moto, na iweka moto. Wale usumbufu, wale zote za usumbufu, inakuja kunisumbua, inakuja kunisumbua. Na ikataa kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Kwa kaya basi kipi ya mamlaka.
Rika ya Babasu. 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 Rika katika jina. Sema katika jina Yesu. Moyo yote inakuwa talaka. Inaingiza talaka ndani ya maisha yangu. Nikianza kuomba, nikianza kutumikia Mungu, nasikia nimalize tu, nasikia niache tu, na ikukataa kwa jina la Yesu. Na kukataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kupiga kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Alianza kuomba katika jina la Yesu. Mwanzo tena kuelekea kwa maisha haraka. Ukianza kuomba tu, unasikia unaharakisha. Unasikia umalize tu. Unasikia kuacha tu. Acha kuomba, kianza kuomba katika jina la Yesu. Na ipiga kwa moto. Na piga kwa moto. Nguvu yote. Nguvu yoyote. Inaelekea haraka. Reka mara sekali ya Baba. Woko ya seke. Reka ya Baba. Woko ya seke. Mara sekali ya Baba. Nguvu yoyote ya shetani. Nguvu yoyote ya giza. Inanitaka uwe haraka. Nikianza kuomba. Nasikia kumaliza tu. Nikianza kuomba, nasikia kuacha tu. Nikianza kutumikia Mungu, nasikia kuacha tu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, nguvu yoyote, roho yoyote inanitaka maisha ya haraka. Itaki nikae mbele ya uso wa Bwana muda mrefu. Itaki nikae mbele ya Mungu kwa muda mrefu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naipiga kwa moto. Katika jina unataka kuomba wewe mwenyewe unasema Mungu atasikia. Unataka kuomba unasema kitu fulani kitajiliwa. Kitu fulani imenitesa itabadilika. Sema katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya giza ya uchawi ili usha kwangu kwa ajili nikatishe tamaa. Nashindwa kuamini hata Mungu. Nashindwa kuamini hata maombi yangu. Nashindwa kuamini hata kazi nafanyia Mungu. Nasema katika jina la Yesu. Naikataa. Naipiga. Kwa moto, nguvu yoyote, moyo yoyote, ikae nikatisha tamaa, hata kuomba katika jina la Yesu. Woka ya masekete mana sote leo. Woko ya masheke, reka ya masoto. Woko ya masekete mana sote leo. Moyo yoyote ikae nikatisha tamaa. Woka mana sote leo. Woka mana sheke, reka mana sote leo. Woko ya mama, iyeke mana sote. Woko ya masheke, naipika kwa moto. Yote ya kukatisha tamaa naanza kupiga kwa moto kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu katika jina la Yesu. Sikilizi ya tano, huyo vipi? Unakuja ibada lakini una furaha kubwa, unaomba lakini ufurahi kubwa, unatumikia Mungu lakini utaki. Sema katika jina la Yesu, huyo yote ya vipi, natumikia Mungu lakini sipendi kumtumikia. Roho ya kutoa wewe kumtumikia Mungu. Nasema wewe uvivu. Aliacha maisha yangu. Alitoka kwenye maisha yangu. Anakupiga kwa moto. Acha kuomba katika jina la Yesu. Woka ya masheke tena na sita leo. Wewe yote ya uvivu. Ili kwa ina msugua. Wewe yote ya uvivu. Ili kwa ina msugua. Ili kwa inataka. Nisitumikie Bwana. Ili kwa inataka. Nisitumikie Mungu. Naomba katika jina la Yesu. Naomba katika jina la Yesu. Woka mwana sekretari ya Baba katika jina la Yesu. Katika jina, sema katika jina la Yesu. Kuanzia dakika hii neno lolote litatamka kwa dini ya maombi, Mungu atafanya hivyo hivyo. Kitu chochote nikiomba kupitia maombi, Mungu atatenda. Naanza kuomba kuanzia dakika hii, kazi yangu ni salama. Maisha yangu salama. Watoto wangu wasome vizuri. Nyumbani wangu hakuna kitu kipungukiwe. Natangaza afya njema kwenye nyumbani wangu. Natangaza baraka njema kwenye maisha yangu. Natangaza baraka ya kiroho kwenye maisha yangu. Kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Aliendelea kuomba. Hata kuomba katika jina la Yesu. Mwambie Bwana Yesu, naomba katika jina la Yesu. Baraka zako ya kiwana ya kimwili
itembee pamoja nasi. Neema zako Yesu ibadilishe maisha yetu. Uka bana sekete mana seta ya baba. Rende ya baba soto. Uko ya masike. Yesu Kristo neema zako. Yesu Kristo baraka zako. Yesu itembee pamoja nasi. Kuanzia leo. Neno lolote kitamka juu ya baba. Neno lolote kitamka mahali hapa. Ushirika yote akiomba acha asikilizwe. Acha itende kwa mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Acha sasa kuomba Mungu. Acha kumwambia Mungu asante kwa ajili ya kusikiliza maombi yako. Omba katika jina la Yesu.